na hii England kiukweli hawako katika ubora, ni bahati inalala katika upande wao. Na ukiangalia hata kuingia katika hii awamu ya robo finali ilikuwa ni bahati, walikuwa wanaondolewa kabisa na watakuwa wanakipiga dhidi ya Uswizi mechi ya saa moja. Mechi ina gani? Hii ni mechi ambayo inakutanisha majayant wawili ambao tunaweza waweka katika mabano kwamba labda nilimbukeni katika michuano hii ya Euro. Manake Uingereza katika ile mechi za makundi wamekuwa wakisuasua sana, ingawaje wameingia wakitumia la kushoto. Wanacheza na Uswizi, vijana ambao walitoka katika ule mji wa Bern kule Uswizi, wakijua kwamba tunasafiri kwa ndege kwenda katika mitaa ya Berlin, tunaenda kufanya nini. Uswizi ambayo wengi hakutarajia kwamba Uswizi labda watapiga hatua hii kubwa hadi kiwango hiki cha kufika robo finali. Kwa hivyo tutarajie mechi ambayo Uingereza watakuwa na kibarua kigumu sana dhidi ya vijana hawa Uswizi, vijana wa Yakin Murat. Matokeo yako umesema nani anatamba? Hapa anaionea Uswizi moja kwa moja mbele ya Muingereza. Lakini England wako vizuri, hata kama kuna bahati bahati. Naam. Wanakuwa wanajaribu. Lakini Muingereza ndio wako mzuri, lakini hawajui kutumia uzuri wao. Hawajui kutumia uzuri wao. Ni maneno yake Kevelenge, si maneno yangu. Mashabiki wa Uingereza, msije mkao kwamba mmesema Brian Moses unafanya nini. Siegemee upande wote. Yeye anasema kiushabiki, mimi nakwambia huyu anapiga na huyu. Anatoa uchanganuzi wake wa moja kwa moja. Na mtazamaji, kama ndo mwanzo tu umefika nyumbani ukawa umeifungulia runinga hii ya Look Up, kipindi hewani ni Ulingo wa Sport, na anaendelea kuzungumza na wewe si mwingine ni mie Brian Mose. Na kiukweli mechi nyingine itakuwa ni Sunday usiku, Uholanzi dhidi ya Uturuki. Itakuwa ni Netherlands dhidi ya Turkey. Mechi kiukweli Netherlands watakuwa wanafanya kule kusonga mbele, ama pia Uturuki watakuwa wanawaambia ruwele? Nadhani kwamba Netherlands, hii ndio robo finali nyepesi sana ambao naitarajia. Netherlands hapa wamewapa kama tuseme walkover, kwamba kucheza dhidi ya Turkey, Netherlands ile ambayo inaongozwa na Cody Gakpo, Netherlands ambayo ina mwamba ukuta wa Berlin kule nyuma Virgil van Dijk. Hii ni Uholanzi ambao mechi hii ya leo itakuwa ni mechi nyepesi sana kwao. Tutaiona Netherlands ambayo iwapo watacheza vizuri, lakini wasije kwenye mechi hii wakiwa na ile dhana kwamba wanaenda kucheza na Turkey ambayo labda Turkey ambayo haijielewi. Kwa hivyo Netherlands, hii ni mechi nyepesi kwao, lakini waje na mentality kwamba tunaenda kushinda mechi. Kwa hivyo kinyuliza hii leo naipigia Uholanzi ushindi moja kwa moja dhidi ya Uturuki. Ukiangalia Uholanzi kule kwao, kilimo kikubwa ni kilimo cha maua. Waipatie Uturuki maua mangapi? Nadhani maua matatu yanatosha kwa Uturuki. Matatu kama yale ambayo walipita nayo kuingia awamu ya robo finali. Naam. Na kipute hicho cha Euro kitakuwa kinatamatika awamu ya robo finali, ndio itakuwa inatamatika hii leo. Tusubiri tu tuone, ni swala la muda tuone nani atakuwa anapiga na nani kwenye nusu finali kiukweli. Na kipute hiki cha Euro ambapo